Jana kumechezwa michezo miwili ya kufuzu kombe la dunia kwa upande wa Afrika kwa maana ya mechi za mtoano. Timu ya taifa ya Nigeria waliocheza mapema zaidi walipata ushindi magoli 4-1 dhidi ya Gabon. Mchezo ambao kwenye dakika 90 za kawaida ulikamilika kwa goli 1-1 kabla Nigeria kupata magoli 3 katika zile dakika za nyongeza zile 30 za ziada. Lakini sambamba na mchezo huo, mchezo mwingine ulikuwa ni wa Cameroon dhidi ya DR Congo, ambako DR Congo ilipata ushindi wa goli 1-0. Goli pekee la dakika ya 90 lililofungwa na nahodha wa timu hiyo Chancellor Mbemba na kuwafanya Kongo kufuzu kwenda hatua ya finali ya Afrika kwa ajili ya kucheza mchezo mwingine ambao utatoa sasa mshindi wa jumla, ambaye baada ya hapo atakwenda kukutana na mshindi ama washindi wengine kutoka Oceania pamoja na Asia. Katika mechi zote za jana ambazo zilichezwa, Nigeria alipewa nafasi kubwa zaidi na ndivyo Mbia alifanya. Lakini Cameroon alikuwa amepewa nafasi dhidi ya Kongo, alifungwa katika mchezo huo. DR Congo ni miongoni mwa timu ambazo kwa sasa zinaonekana kuwa na wachezaji wengi wachanga na wale wa zamani, hivyo mchanganyiko wao unafanya kuwa na timu imara zaidi kwa kucheza michuano mbalimbali ambao sasa wanashiriki. Kama watapata nafasi ya kufuzu kwenda kombe la dunia, itakuwa ni mara ya pili, ambako mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 1974, wakati huo taifa hilo likiitwa Zaire. Nigeria amekwisha kucheza mara 6 na hii akienda itakuwa ni mara yake ya 7. Lakini Gabon hajawahi kabisa kufuzu na jana safari yake iliishia. Wachambuzi wanasema kwamba timu ya taifa ya Cameroon walikuwa na nafasi nzuri zaidi ya kufuzu, lakini kutokana na kutokuwa na umakini walipoteza nafasi na kushindwa kufanya hivyo. Lakini kwa Nigeria ni kama dakika 90 za kawaida zilikuwa ni ngumu zaidi kwao, ambazo pia walipoteza nafasi nyingi kabla ya kuja kufunga magoli mengi kwenye dakika zile za nyongeza, dakika 30 za ziada. Yako maswali kadhaa ambayo yanaulizwa: kwa nini timu hizi zinazofuzu hapa zinalazimika kwenda kucheza playoff nyingine? Utaratibu ambao waliweka FIFA baada ya kuongeza idadi ya timu ni kwamba Afrika tulipewa nafasi 9 na nafasi hiyo moja ya kipekee itashindaniwa kutoka Oceania, Asia pamoja na Afrika, na ndio maana washindi wa jumla watakwenda kucheza tena mechi zingine na mabara mengine ili kupata wale ambao watakuwa na nafasi ya kwenda kuungana na kutimiliza ile idadi ya timu 48 za kucheza kombe la dunia. Ni hayo tu kwenye Kona Flag ya Travel TV. Mimi ni Mbushi Kulasa.